kuna wananchi takriban 15 ambao walikuwa wameathiriwa na food poisoning na wakapelekwa pale hospitali hapa Kibunga. Lakini jana kutokana na uchunguzi wetu zaidi tukapata ya kwamba hawakukuwa wamekula chakula mbaya, lakini walikuwa wametumia pombe haramu ambayo ilikuwa imepikwa kule msituni na kuletwa kwao. Kwanza tuchukue fursa hii kushukuru wafanyikazi wa afya katika Kibunga Health Center ambao wameshughulikia hao wagonjwa wa kutoka hapa Kibunga, na kwa sasa tuko na 9 wao ambao wako hospitalini, lakini wana respond vizuri, wamepata afueni, na pia kuna wale wachache karibu 5 hivi ambao walitibiwa na wakarudi nyumbani. Kwa sababu ya ile mkazo tumeweka kuhakikisha kwamba hakuna pombe haramu, sasa wananchi wanajaribu, wale wahalifu wanajaribu kutumia njia ambayo ni ya kupikia pombe nje na kuleta hapa sokoni, na wanafanya hiyo kazi usiku. Na wananchi wetu wengine ambao hawana hiyo kujua wanatumia hiyo pombe haramu. Na kutokana na hicho kitendo, kamati ya usalama imeweza kuchukua hatua kwa haraka. Na kwanza tuna mhalifu mmoja na pombe ambayo tutapeleka katika kupimwa ili julikane kama ni halali ama sio halali, kwa sababu hiyo ndio wale wahusika walisema walitumia. Na pili kuna mshukiwa mmoja ambaye ametajwa sana na wale ambao wameathirika, lakini kwa sasa ametoroka na tunamsanya, na tukimpata tutamshika na kumpeleka kotini ili aweze kuadhibiwa kulingana na